Kuhusu kidato cha sita, hawa nao walikuwa likizo, lakini wakiwa likizo tulikuwa tunawafundisha kwa njia ya mtandao. Tulikuwa tunatumia WhatsApp, tunatuma maswali, watoto wanajibu, alafu wanayarudisha yale majibu. Na tumehakikisha walivyokuja tulikagua zile kazi ambazo tulikuwa tunawapa, je, walifanya? Tukajiridhisha kwamba walifanya. Kwa hiyo watoto wamejiandaa vizuri, wanajiandaa kwa ajili ya huo mtihani wao na watafanya vizuri. Mtihani, swala ni lile lile, tumezingatia umbali. Kwa vile tuna ukumbi mkubwa ambao unaweza ukaweka wanafunzi, tumeweka umbali wa zaidi ya mita moja moja. Asante. Lakini pia tumejiandaa vizuri katika kujiandaa na mtihani ambao unatufesi hapo mbele siku ya Jumatatu. Na shule ilijipanga vizuri kipindi tuko likizo, walikuwa wanajitahidi sana kututumia maswali katika mitandao ya kijamii, lakini pia tulikuwa tunafanya assignment na kuweza kuzituma pia kwao na kutufanyia usahihi wa vile vitu ambavyo wote walikuwa wanatufundisha katika mtandao na yale maswali yote ambayo walikuwa wanajitahidi kutuuliza ili kutuweka sawa. Pindi janga lile lilipoweza kupungua kidogo, tukarudi tena mahali hapa, tukaweza kujiendelea vizuri katika kusoma na kujiandaa vizuri. Lakini sisi sote tumejiandaa vizuri mpaka sasa na hakuna shida ambayo tuko nayo, na wote pia tuna afya njema na pia tuko salama, na tunamtumainia Mungu kuwa kuanzia tarehe 29 tukiingia kwenye mtihani tutafanya vizuri na matokeo yetu pia yatakuwa yako vizuri kabisa. Pia naishukuru sana uongozi wa shule kwa sababu shule yetu ya Agustivo imefanya vizuri, kwa sababu wamehakikisha kwamba wanafunzi huu ndani ya mwezi mmoja tulopewa kuja kusoma, wanafunzi wetu tunasoma, yani tumepewa muda ule maalum ambao tutaweza tutasoma tukakaa darasani, pia tupewa muda ambao wa michezo tutaweza kufanya mazoezi, afu pia tutaweza kwani ili tuimarishe afya zetu kwa sababu janga la corona linahitaji kwamba tuwe tuna afya njema. Wamejitahidi wamfanya hivyo, tumeingia kwenye vipindi, pia tutoka kwenye vipindi tunaenda kwenye michezo, japokuwa kuna muda wenyewe wa ziada kujisomea ni mwingi sana. Nashukuru sana na Jumatatu tutaanza mtihani vizuri. Asante.